Ninataka kuongea mambo ya kusign. Na hii kusign, na sijui kwa nini mna doubt. So far mimi nimesign. So far mimi nimesign na tunaenda pale kwa website www.tumechoka.co.ke. Nimepata hiyo concern. Ati ya watu wetu wa kijiji hawataweza kusign. Mimi nawahakikishia hata wale wa mama wako huko, Kishagi huko kwetu Muranga huko ndani. Akienda kwa cyber cafe pale kwa town, ataweza kuingia ku access hiyo website na sign hapo. So another point ni mambo ya Kideke. Kideke ni kijana wetu wa Mount Kenya. Lakini ameanza kumea pembe. Lakini mimi wacha niwaulize watu wa Jakaranda. Kindiki mtu wako na sauti na kaa ya mwanamke. Kama yule ya msichana wa class 8, atatutishia kweli? Atatutishia kweli Kideke? So Kideke, add your group. Kesho we have a date with you. Yes. Kesho tuko naye bumper to bumper. Na before utufikie kwenu huko Meru, kuna waka moto. Na by the way, for your information, watu wa Meru washaanza maandamano. So nauliza sisi watu wa Nairobi, kesho tukuja hapa Jakarta kwa wingi by 6. Na kesho tutaenda miguu. Kindiki tupate hapa Jakaranda. Another stopover itakuwa pale B Center, pale Doni, kama wewe ni mwanaume. Lakini hiyo sauti yako, hata kutongoza uwezi. Utatongoza aje mwanamke na hiyo sauti inakaa ya mwanamke? So Kindiki, wacha mambo ya kutishia wanaume. Enda huko ukakae huko na kina Ruto, enda ukatishia Moses Kuria. Another point sana nikimalizia na hiyo iko kwa manda. Leo kulikuwa na visit ilikuwa ya president wa Iran. Sasa huyo president wa Iran amekuja hapa Kenya, alikuwa anakuja hapa. But before afike akatoka. Hiyo post ikafanywa na mtu anaitwa Pauline. PS. 1 minute. PS wa Foreign Affairs. Akaanza kuleta mambo. For your information. Kesho huyu jamaa anakuja, anarudi hapa Kenya tena. Na hiyo kukuja tena, serikali ya Kenya ishapigwa kitu inaitwa fine. Wamesema juu ilikuwa inaharibu kitu inaitwa diplomacy. Wamesema yani Kenya ilipe hiyo gharama hiyo president. Na huyu jamaa kuja hapa kufanya kitu, huyu jamaa atatoka all the way from sijui Mozambique aende pale kwa kaburi ya Kenyatta ayekelee maua. So hii serikali ya upuzi. Hata unasikia ma president wanakuja wanakasema wa Kenya hakuna kitu wanaenda kufanya. So hii serikali ya upuzi, kesho we have a date with them. So kesho tuamke mapema Jakaranda. Na kama kesho uko kazi, ambia mwanjiri wako kesho we have a date with the serikali. So asante sana Jakaranda, Mungu awabariki. Asante.